Nataka niwapongeze. Nimesikia vile viongozi wamesema hapa. Pale nyuma tulikuwa na matatizo makubwa ya ukosefu wa usalama sehemu hii. Lakini kwa sababu ya umoja ya viongozi na viongozi kukubali kufanya kazi na serikali, tumekuwa na hali ya amani hapa, na mimi nataka nikubaliane na viongozi waliosema hapa ya kwamba bado inahitajika askari wa kutosha pamoja na wale wa KPR ili tuhakikishe kwamba tunadhibiti usalama, watoto waende shule, mufanye kilimo na ufugaji, tujenge uchumi wa Marsabit na uchumi wa Kenya. Na sababu hiyo, yale sehemu viongozi wenu wamesema bado kunahitajika askari, mtu wangu hapa amenakili vizuri, nitatumana askari wa kutosha ili tuhakikishe usalama hapa Marsabit, kwa sababu tunataka usalama ndio tuweze kujenga uchumi na hasa tuwasomeshe watoto wetu, ndio Marsabit isipige ama isibaki nyuma wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Mimi nataka nikubaliane na nyinyi vile vile kwamba tuko na administrative units vile governor wenu wamesema, ambazo zilikuwa gazetted lakini officers hawajareport. Leo asubuhi nilipatiwa taarifa kwamba hatukukuwa na mahali ya hawa officers wetu kuja kuishi, na hatukukuwa na vifaa zingine. Tumekubaliana ya kwamba mapema mwaka ujao tutashirikiana na county government yenu ili tuhakikishe kuna mahali hawa officers watakuja kuishi, na kuna mahali ambapo kutajengwa ofisi. Tutagawana hiyo kazi na county government, na nitahakikisha kwamba tume operationalize hizo administrative units kwa manufaa ya usimamizi wa sehemu hii na usalama wa hapa Marsabit. Nimekubaliana na viongozi wenu ya kwamba hiyo kazi ni kazi ya dharura ama emergency, so that we can have every child going to school. And I want to thank the Member of Parliament for this area. Huyu ndugu yangu Mheshimiwa Lekuton, pale umesema unahitaji askari, nitakupangia askari ili tuhakikishe kwamba kuna usalama katika sehemu hii, kwa sababu usalama ni haki ya kila Mkenya, na tunataka tuhakikishe ya kwamba kuna usalama ndio tushughulike na kujenga nchi, kuendesha kilimo, ufugaji na kazi zingine, biashara yenu muweze kuendelea nayo, na watoto wetu wasome, ndio tuweze kuambatana na Wakenya wengine katika safari ya kubadilisha taifa letu la Kenya.